Mina furahi kuwaona. Na nikiwaona, kama mmefurahi vile mmefurahi, hata mimi nafurahi. Hapa ni nyumbani. Mimi nilikuwa nimesema, nimefanya siasa ya kutosha, nataka kufanya biashara yangu nimalize. Na nikasema nataka jamii ya Mulembe awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na nikasema mimi mwenyewe nitafanya hiyo campaign, tufanye mmoja wetu rais. Sasa ile nilienda kwa TV nikasema hiyo maneno, nikaenda nikazungumza na kina Martha Karua, kina Speaker Muturi na watu wengi sana. Nikawaleta watusaidie kama jamii ya Waluhya tutupe utawala. Alafu nikaambiwa ndugu zangu wakakata kona. Ili nikasirisha. Nikaona kama mimi naweza kufanya kazi, nataka ndugu yangu awe mkubwa na wenyewe wamekataa, nifanye nini? Nikaangalia nikasema kama sitarudi katika uongozi, jamii ya Mulembe imeisha. Kwa sababu nilikuwa nasoma gazeti, naambiwa iko kijana mmoja sijui hapa Likuyani alipatiana bibi yake kwa loan kulipa deni kwa sababu hana pesa. Na ukiangalia upande mwingine Kenya hii, watu wana pesa hata unashutuka. Na ndio nikasema hapana, hata kama sikukua nimetangaza nitatafuta uongozi, wacha niende nianze na ugavana wa Kakamega, ninyoroshe nyumbani, niweke jamii ya Mulembe pamoja, alafu tuanze safari ya kwenda Ikulu. Kwa sababu mimi si nyanya ambayo iko kwa soko ninunuliwe na jamii nyingine niende kuwafanyia kazi. Hiyo siwezi. Ndio sababu nimerudi niwaombe kura ya ugavana. Nianzie hapo. Shida ambayo tuko nayo kama jamii ya Mulembe ni kugawa. Watu wetu wanagawanyika kwa sababu nikipatia Mahanu kitu akawe vizuri. Nikipatia Kigunza kitu agawe vizuri. Nikipatia Lumai kitu agawe vizuri. Tukijifunza kama jamii ya Mulembe kugawana vizuri, tutakuwa kitu kimoja. Hapa katika Kakamega County tunasikia iko Kakamega North na Kakamega South, na watu wanafuruta upande mwingine, wanasahau watu wengine. Sasa wewe utakuwa kiongozi namna gani kama county ndogo constituency 12 peke yake, na Kenya ni constituency 290. Kama unagawa watu wa county peke yake, unaweza weka taifa pamoja namna gani? Unaweza weka watu wa Mulembe pamoja namna gani? Na hii maneno imeingia na imeenda ndani. Wakati tulikuwa tukitembea hapa na marehemu Mike wa Malwa huko upande wa Bungoma, tulikuwa tunasema wanachama. Lakini nimetembea Bungoma nikashutuka ati SCA mutukuika, SCA muko, SCA musumbi, SCA mutecho. Yani wamegawanyika, wameanza kukumbuka clans zao. Wakati kwa Mike hakuna mtu alikumbuka clan. Mike alikuwa mwengere, lakini alijua mtu mkubwa kabisa dunia hii ni mtu wake wa nyumbani kwanza, Muluya. Mzee Muliro alijua mtu yake mkubwa sana ni Muluya. Kwa sababu huyo akigawa vizuri, wakati Mzee Muliro alikuwa anapigana tupate shamba Tranzoya, alikuwa anatembea na pesa zake na nguvu zake anaenda mpaka Busia kutafuta jamii ya Waluhya waende wachukue shamba huko. Leo unapewa kazi, unaanza kuibia raia, unaanza kufanya ukabila ambaye haina maana. Alafu unaleta marafiki zako, unakuja kuita vijana nini, viongozi vijana. Unasema hata mimi niko na kijana yangu hapa, sijui anaitwa fulani, hata nilihurumia Mugabe.
Yeye hawezi kuwa project ya mwanaume mwingine. Yeye anatafuta uongozi kama viongozi wengine. Na ile jambo ambalo lilinikera kabisa, sisi kama jamii ya Waluya, kwa nini tunapenda kujipendekeza kwa wanaume wengine, hatutaki kusimama kama wanaume? Wewe unakuja hapa, mheshimiwa Kipunguchi alipigiwa kura na watu, unakuja kutuzi Kipunguchi, umetuzi watu walikuyani, na umekuja kuomba kura, unatuzi Msajia ndugu yako, unatuzi sijui nani Wetangula, na ujasikia Uhuru Kenyatta akienda kwa Kikuyu atusi viongozi wengine huko ambao wako kwa vyama vingine. Ujasikia William Ruto akienda kwao atusi wakina Gideon. Wewe si utafute lugha ya kujipendekeza kwa watu kama wewe ni msichana unataka utongozwe. Unajipendekeza kwa watu kwa kutuzi ndugu zako. Hiyo ni uongozi gani? Bando babu ya munjenyanga. Inembo walanga, mundu wa wiyanzi za afunu mwana mukana. Ero basata tajiranga ndani bani, biyanzi.